Leo lazima nile uwogo. Alafu wewe mume, wewe unapendaga uwogo lakini hela unaacha ya ugali. Sasa unaikuwa unazingatia bwana maisha magumu sasa hivi mtu wangu. Lazima kuna namna na wewe unaangalia mume wangu anatakiwa aishi vipi. Sawa. Nani anapiga? Imesaviwa mke wangu. Empokea. Halo. He? Lovely, ni nani umepokea hii simu? Naomba umpe mwenye simu yake sasa hivi. Samani dada, sisi hii simu tumeiokota tu. Umeiokota? Unaniona mimi vile sina akili? Wewe unaonekana ni malaya eh? Unanichezea akili yangu? Sasa kama wewe ni malaya, utakutana na malaya mwenzio. Naomba umpe simu haraka sana. Alafu, huyo unajua vile ni mume wangu. Tena wa ndoa kabisa. Nitakuja vile kukufanya kitu kibaya hutoamini. Naomba umpe simu. Wewe unajikuta malaya, unajichetua akili. Anasemaje? Yaani hata simu leo ni anatukana. Oh, hebu kata simu. Naomba vile umpe mwenye hiyo simu. Tondoke. Na hii simu. Okay, kwenye mfuko tu. Madam. Yes, niambie. Kazi yako nimemaliza. Ah, safi sana. Sasa naomba uniletee hiyo simu haraka sana. Ah, shit. Kwa bahati mbaya kipindi napulukushani za kumua huyo kijana. Simu tulidondosha barabarani. Kwa hiyo kuna watu wawili wamepita hapa hii simu wameiokota. Hivi wewe mpumbavu una akili kweli wewe? Eh? Unajua kabisa hiyo simu ina picha zangu za utupu. Umeiachaje? Naomba uniletee hiyo simu haraka sana. Anyway, nipe masaa 6 kwa sababu walioiokota simu na waona wapo wanaondoka. Nawafuata. Kuna nini sasa? Kuna simu yangu, nile simu tulokota. Hii mama yangu, katuibia. Asa ni mbuna. Salamu aleikum. Ha? Wa aleikum salam. Kule ofisini wale jamaa mkao wamekuja wanakusubiria. Ah. Sawa. Sasa sikia. Inabidi wewe uende kashughulikie wale jamaa wanaposhusha mkaa. Mimi kuna sehemu mara moja nataka niende faster. Sawa. Kuwa makini nao. Viroba natakiwa viwe 20. Sawa. Haya. Inabidi nifanye jambo ili nimjue huyu kijana.
Maana mbona anapita anga zangu kila siku? Anataka kufanya kazi yangu iwe ngumu. Yule dada ni mpea masaa sita na pelekea simu. Na simu kasha chukua ule kijana. Subiri. Ukipita kwenye vivichochoro unatakiwa ulipie ushuru. Sio unapita kiboya boya tu. Poa wewe. Utapona, utapona. Yaani huu mguu wiki mbili utachukua. Utarudi kwenye hali yako. Mimi nishachua sana watu. Eshe? Eh, ndo kazi zangu hizi ungaliba, kuchua watu, ukiachana na kufundisha chuo. Mimi mwenzio yani unaponiona. Mimi ndo dali sana. Sapo ndo maumivu yake ndo kupona kwake. Aya. Pole pole basi. Sasa pole pole utaponaje? Baba vipi? Kwema hapo? Mwanangu, ajali tu ya kawaida. Ajali tu, sijali wala niko sawa. Uko sawa? Niko sawa. Aya, kama uko sawa. Dona bile Sika tandana Ubaza milu za juka nisa Masuleka Abba Panzi Bagumi.